Umewahi kuona wapi kiongozi kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yani leo nchi inataka kupinduliwa au kiongozi anataka kuuawa, mfano ni mfalme wa nchi au rais wa nchi, eti anawaambia raia wake ondokeni nyinyi mwanzo, mimi nitaondoka mwisho. Umewahi kuona wapi duniani leo? Bali inapotaka kutokea mapinduzi katika nchi fulani, kiongozi wa nchi ndio ambaye italetwa helikopta na ndege, atasafirishwa huyo, wala hajali huku nyuma raia wake watauawa, damu yao itamwagika, mali yao itapotea, itaibiwa. Yeye anaangalia maisha yake. Lakini muangalie Mtume anawaambia ondokeni nyinyi mwanzo, mimi nitaondoka mwisho. Maisha yenu ni bora kwangu mimi kuliko jambo lingine lolote hapa duniani. Na ndio wakati walipoona Mtume yuko Madina na masahaba wengi wameshaondoka, wakaitisha mkutano katika bunge ya kwanza duniani. Hii ndo bunge ya kwanza duniani, parliament ya kwanza duniani. Hii bunge kazi yake inakuja kumjadili huyu Muhammad, tumfanye nini? Makosa yake nini huyu Muhammad? Makosa yake kwa nini anawaambia watu waabudu Mungu mmoja? Makosa yake nini huyu Muhammad? Makosa yake ni kwamba kwa nini anasema dini mbele ya Mungu ni moja, tunaye ni Uislamu. Makosa yake nini huyu Muhammad? Makosa yake ni kwamba anasema watu wote ni sawa mbele ya Mungu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mtume sallam anasema la fadla ala al-arabi lil-ajami wala al-ajami lil-arabi illa bittaqwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwarabu si mbora kuliko asiyekuwa Mwarabu, na asiyekuwa Mwarabu si mbora kuliko Mwarabu. Hii ni rangi tu, si chochote, si lolote. Mbele ya Mungu yule ambaye ni mchaji Mungu, huyo ndo ambaye yuko juu kuliko watu wote. Hii ndo makosa yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi walikusanyika Makuraishi kuanzia asubuhi, wakahudhuria wale masanadini Quraish wote wakiongozwa na Abu Sufyan na Abu Jahl na Abu Lahab na Mughira bin Shu'ba na Ubay bin Khalaf, na miongoni mwa watu waliohudhuria katika hii bunge kama anavyoelezea Ibn Hisham katika sira yake ni Iblis la'natullah alayhi. Alikuja kwa mfano wa binadamu, amevaa joho kubwa, ana kilemba kikubwa. Ndo mara ya kwanza watu wa Makka wanamuona mtu kama huyo, hawajawahi. Wakamuuliza, wewe ni nani wewe? Akasema, mimi ni shekhe kutoka Najd. Najd ni mji mmoja wapo kule Saudi Arabia. Unakuja kufanya nini hapa? Akasema, nimepata habari mnataka kumjadili Bwana Muhammad na mimi niko pamoja naye. Ndio bunge lilipoanza ikatoka rai ya kwanza kwamba huyu Muhammad tumtie jela, afungwe jela maisha, asitoke huko. Iblis akasimama akawaambia, jamani, mkimtia jela huyu watu wake watakuja kuwaletea fujo hapa, itakuwa ni matatizo. Hiyo si rai sawa. Ikatoka rai ya pili, huyu bwana tumhamishe katika nchi nyingine, asirudi hapa tena, tumfukuze hapa. Iblis akawaambia, mkimfukuza hiyo nchi ambayo atakwenda au mji ambayo atakayekwenda, huyu atakwenda kuwabadilisha watu na maneno yake matamu, kisha hao watu watakuja kuwapindua hapa. Hii si rai sawa. Ndio Abu Jahl Firaun hadhihi al-umma akasimama akasema, mimi niko na rai. Mnaonaje katika makabila ya Kikuraish, kabila 11, barobaro shupavu mwenye nguvu, na kila kijana apewe panga iliyokuwa na sumu ndani yake. Hawa vijana 11 wote waende wamdunge Muhammad kwa pamoja, isijulikani ni kabila gani katika Makuraish walimuua Muhammad, hata baadaye Waislamu wakaja kuifanyia hiyo kabila uadui. Iblis la'natullah alayhi alipiga meza na akasema, hadha huwa rai. Hii ndo rai sasa hivi. Hii kama tunatafuta rai ya kufanya huyu bwana auawe, tutamuua saa ngapi sasa? Wakakubaliana tutamuua saa 8 za usiku anapotoka nyumbani kwake kwenda kwenye Al-Kaaba kuswali swala ya tahajjud. Kama tukimuua mchana mbele ya watu itakuwa ni idhara, siri yetu inajulikana. Kwa hivyo saa 8 za usiku wanatujua vizuri sana ndugu zangu, wanajua kila anaishi wapi, anafanya kazi gani, yote wanayajua haya. Mpaka Mtume anatoka saa 8 za usiku anakwenda msikitini katika swala ya tahajjud.
wanayajua hayo. Ndio pale walipomaliza mkutano yao, ilikuwa ni kabla salati dhuhuri. Jibril, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Jibril, anamwambia nenda kamwambie Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo usiku ndio yeye Muhammad ataondoka kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Kwa akili yako na yangu, ndugu zangu, tunaweza tukauliza usiku itakuwaje? Na ndio usiku ambao hawa watu wamepanga njama ya kumuua Mtume. Kwa mawazo yako na yangu, ilikuwa tunafaa tunaona hivi, Mwenyezi Mungu angemwambia Jibril, nenda kamwambia Muhammad sasa hivi aondoke, sasa hivi, hata adhuhuri kabla haijafika aondoke, kwa sababu ikifika usiku hao watu wamepanga njama mbaya sana. Lakini kwa nini kumwambia usiku? Na ndio usiku huo huo hao watu wamepanga njama ya kumuua. Mwenyezi Mungu anataka kuwaonesha hawa maadui kwamba yeye ndio mwenye uwezo. Hawa hawana uwezo wa chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha Bwana Mtume, anamwambia wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Kumbuka e Muhammad, walipopanga njama maadui makafiri, liyuthbituka, ili wakutie ndani, wakutie jela, au yaktuluka, ama wakuue, ama yukhrajuk, ama wakutoe katika mji. Wayamkuruna wayamkuru Allah, wanapanga njama zao na Mwenyezi Mungu anapanga mipango yake. Wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu ni hodari sana wa kupanga mambo yake. Unajua waliwahi kuongea makafiri wakasema, waqalu man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kuliko sisi? Jamani, kuna mtu ana nguvu kuliko sisi? Mwenyezi Mungu anateremsha wahi, anawaambia awalam yarau anna alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hawaoni kwamba yule ambaye amewaumba wao, ambaye ni Mwenyezi Mungu, ana nguvu kuliko wao? Ndo baada salati dhuhuri Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka nyumbani, anatoka baada ya kuswali salati dhuhuri, anaelekea kwa nyumba ya Abubakar Siddiq. Abubakar alipomuona Mtume amekuja baada dhuhuri, alijua hapa kuna jambo nzito, si mambo ya kawaida haya, kwa sababu Muislamu haruhusiwi kwenda kwa nyumba ya mtu katika masaa matatu kama Mwenyezi Mungu alivyotaja katika surati Nur, ila kwa dharura ya msingi. Ufai kwenda kwa nyumba ya mtu baada salati dhuhuri, ufai kwenda katika nyumba ya mtu baada salati al-isha, na ufai kwenda katika nyumba ya mtu kabla salati al-fajri, ila kwa dharura ya msingi. Sasa Abubakar alipomuona Mtume amekuja baada dhuhuri, akajua hapa si jambo la kawaida, hili ijawahi kutokea. Mtume akatoa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, akampata Abubakar amekaa na watu, akamwambia ya Abubakar, ukhruj man indak, watoe wote hawa ambao umekaa na wao, kuna jambo la siri nitaka nikuambie mimi. Namna ya kuchunga siri, ndugu zangu Waislamu, sio kila mtu ataambiwa kila kitu. Kuna baadhi ya mambo nitakana sisi Waislamu tuchunge sana tunapoyazungumza, na hasatan ikiwa ni mambo ambayo inahusiana na maendeleo ya mtu, inahusiana na maisha ya mtu, inahusiana na njama, kuna kitu kibaya nitakana kufanyika. Sio kila mtu ataambiwa kila kitu hapa. Leo mtu akiambiwa jambo tu msikitini, soko nzima imeshajua. Watu wanatakana waandae mambo yao kwa siri. Ina mambo mengi hapa ndugu zangu ya kuelezea, lakini Abubakar Siddiq akamwambia Rasulullah, usiwe na wasiwasi, hawa wote ni familia yangu. Huyu ni mke wangu Asma binti Umais, na huyu mtoto wangu Aisha, na huyu mtoto wangu Asma, na huyu mwingine ni mtoto wangu Abdullah. Jambo lolote utakayesema hapa haitotoka nje, itakuwa ni siri baina yetu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abubakar, leo usiku mimi na wewe tutahama Makka kwenda Madina. Abubakar Siddiq alilia kwa furaha, machozi yalimtoka Abubakar, akamwambia Rasulullah, as-suhba ya Rasulullah, as-suhba, as-suhba ya Rasulullah, umenifanya kuwa ni mwenza wako, rafiki yako wa karibu, atakayeandamana na wewe katika safari hii ambayo ni safari muhimu sana na kiumbe kama wewe. Ukawaacha maswahaba wengine wote ukanichagua mimi. Bi Aisha radhiallahu anha anasema,
sijawahi kumuona baba yangu Abubakar analia kwa furaha kama alivyolia siku hiyo. Lakini tayari Abubakar alikuwa akawa ameshaandaa ngamia wawili watakomsafirisha mtume na Abubakar, na nani ambaye atawaonesha njia, ambaye alikuwa ni Abdullah ibn Uraiqat. Alikuwa si Muislamu huyu, lakini alikuwa ni mtu mwaminifu na ni mtu mkweli. Na mpaka mahali gani watashukia katika Jabal Thawr, nani atakayeleta chakula, nani atakayeleta habari za pale, na mpaka mwisho safari yao itakavyoendelea mpaka kufika Madina. Yote yalikuwa imeshapangwa haya ambayo hatuna nafasi ya kuelezea. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa nyumbani kwake siku hiyo baada ya salati al-maghrib, anaelezea Mubarak Puri katika Rahiki al-Mahtum, walikuja vijana 50, sio vijana 11, vijana 50 wakaizunguka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakichungulia wanamuona Mtume yuko ndani, na Mtume alikuwa ndani na Saidina Ali. Vijana 50 ni wengi jamani. Ilikuwa inatosha kwa mtu mmoja kama huyu, watu 3, 4, 5 basi. Watu 50 ni wengi kwa kweli. Lakini unajua maana yake ni nini? Wanasema mufassirin, wanasema hakuna watu waoga kama hawa makufari khawafin. Watu waoga ya ajabu. Ilikuwa inafaa waje tu wamwambie bwana unatakana kituoni bwana. Haina haja ya watu wote na majeshi haya na masilaha haya ya nini yote hii. Watu waoga kama wao hakuna. Wakichungulia wanamuona Mtume yuko ndani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Saidina Ali ndani ya chumba chake. Anamwambia Saidina Ali, wewe utabakia nyuma, na wanasema mufassirin kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Saidina Ali atabaki nyuma ili wale maadui wasijue mpango wake Mtume. Wakati wakichungulia wanamuona kuna mtu amelala kwenye kitanda, wanajua kwamba ni Mtume, kumbe ni Saidina Ali ndo amelala kwenye kitanda. Na sababu ya pili, pamoja na kwamba hawa makuraish na makufar